Hello guys, mimi ndio Sabayo. Nilikuwa napenda kushare strategy moja ambayo naitumia Jumapili kwenye kutrade soko inapofunguka. Leo kiangalia ni Jumapili saa 6 usiku, soko huwa linafunguka na soko linapofunguka huwa linafunguka randomly. Ili kulikava kwa sababu kuna transaction ambazo zinakuwa zimetokea Jumamosi pamoja na Jumapili. Kwa hiyo market inaanza na gap. Kwa hiyo inategemeana na transactions zilizofanyika kipindi hicho cha Jumamosi na Jumapili. Lakini mara nyingi kama transactions zilifanyika nyingi, basi itaanza na gap kubwa sana. Kama ilifanyika kidogo, basi gap itakuwa dogo, na kama hazikufanyika kabisa, basi kutakuwa hakuna gap. Kwa kama hapa unavyoona price imeanza ikiwa na gap. Hapa ndipo ilipojifungia Ijumaa, lakini imekuja kufungukia hapa chini. Kwa hiyo basi price ikitokea hivi kwamba imeshoot kwa some gap, kwa hiyo always lazima ita recover kwanza lile gap kabla ya kuendelea na movement iliyokuwa inaendelea. Kwa mfano kama hapa price ilikuwa ipo kwenye uptrend, lakini imeanza na gap hapa chini. Kwa lazima ita recover kwanza hili gap, alafu ndipo itaendelea na safari yake, kama ilikuwa inaendelea kwenda juu au kama ilikuwa inaendelea kwenda kushuka chini hivyo. Kwa basi mimi strategy ninayotumia hapa ni ile kwamba ikianza na gap, kwamba imeanza na gap hapa chini, basi mimi lazima nita place order yangu ya kubuy, kwa sababu najua always lazima price itapanda kulicover kwanza ile gap. Kwa hiyo nitakuwa nina assurance kwa 100% kwamba nitapata hizo hapo pips. Kwa hiyo ikianza, kwa mfano gap lingekuwa ni juu afu price ilikuwa ni chini, basi mimi ninge place order yangu ya kuseli, kiasi kwamba na uhakika kabisa price itashuka kulicover ila hapo gap. Kwa hiyo nitakuwa na pips zangu hapo ambazo zitakuwa nimezipata, na huwa ni 100% naweza nikasema au 95% kwamba lazima ikave lile gap, japo inaweza sikave gap lote, lakini lazima ikave some portion ya lile gap. Kwa kama hapa unavyoona price lazima itaendelea kulicover ili itaendelea kulicover ila hapa gap. Kwa hiyo price huwa move constant, kwamba ingeshoot tu mpaka hapa, hapana. Kwa hiyo itaenda, lakini ita recover ila hapo gap. Kwa hivyo basi mimi nime place order yangu na nina uhakika kabisa ninakuwa nina mount yangu hapa ya kutosha kwa usiku tu, wakati hii saa 6 soko limefunguliwa. Hii ndo the only strategy ambayo nafungu naitumia. Kwa hiyo sishauri mtu atumie strategy nyingine wakati soko linafunguka, kwa sababu linakuwa liko random. Unaweza kuona kwamba bana labda kuna limegeuka kwamba ni reversal, kumbe sio, linajicollect. Kwa hiyo basi kwa kutumia zile strategy nyingine zote, inabidi usubiri kwanza soko likae vizuri, probably labda kesho asubuhi au usubiri masaa 6-7 ndio litakuwa limekaa vizuri. Kwa hiyo basi hii strategy ili kuitumia inabidi kwanza ucount kitu kinaitwa spread. Ukiangalia huku, hizi hapa ndizo spread ninazoziongelea. Hizi spread huwa zina effect kwenye price. Kwa hiyo basi spread ikiwa kubwa, basi point utakaoenda kuanzia itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa mfano ukiangalia hapa mimi nilipo place order yangu, siku place hapa ilipo, price iko hapa, lakini mimi niliplace ilikiwa hapa. Kwa hiyo ile gap ilikuwa ni spread. Kwa unapo place order hapa, spread kama imeandikiwa labda ni 40, zile inakuwa ni 4 pips. Kwa hiyo itakurusha juu 4 pips, oda yako itakuja ukaa kwa juu 4 pips. Kwa hiyo ukikuta spread labda ni kubwa, kwa maana soko likiwa linafunguka kama huku, unaweza kuona kuna pairs zina spread labda 118. Hizi 118 ni sawa sana pips 11.3. Sasa pips 11 ikija kukurusha hapo, umeplace oda yako ikakurusha pips 11, oda ikaanzia hapa, inamaanisha utakuwa unapata hizi pips tu za hapa, na price inaweza isifike huko juu. Kwa hiyo utakuwa umejipunguzia asilimia za ushindi. Kwa hiyo natakiwa ucount kwanza spread, uhakikishe kwamba hili gap lako pips zilizopo hapa ni nyingi kulishinda zile kushinda hizi pips za kwenye spread, hizi amount za spread. Kwa hiyo spread ikiwa ndogo, kwa mfano USD ni 3.8, hizi ni pips 3.8. Kwa hiyo hata nikiplace order yangu hapa, ninajua kabisa ili gap nikilipima, nimepima nikakuta kwamba ina pip kama 25, maana imekuja kuanzia hapa kwenye 90
paka inakuja huku pips kama 30. Kwa pip 30 alafu mimi spread ni pips 30 pips 3. Kwa hiyo inamaanisha na pips kama 27 ambazo nitakuwa nimezikech. Kwa hivyo basi unatakiwa angalie na nili gap, ukubwa gap pamoja na hizo hapo spread. I hope hii ni strategy nzuri. I wish muda ungekuepo tungekaa hapa tuiangalia, lakini always huwa na trade kwa hii hapa Jumapili, na 100% hii price inakava kwanza hii gap. So guys, mimi ni Tasabayo. Kwa maelezo mengine zaidi au strategy nyingine zaidi, unaweza kupartner na sisi team UOP Inside Amarkets Live, na tuka share strategy nyingi zaidi. Kwa I hope hii hapa itakusaidia kutengeneza hela kipindi cha Jumapili bila kama huu. Kwa nikiangalia hapa mpaka sasa hivi na some amount ambayo naweza kusema sio nyingi wala sio ndogo, zinatosha kwa Jumapili. Na mpaka gap linakuja kukava somewhere hapa kwenye hii moving average, somewhere hapa itakuwa nitai close. I hope itapanda mpaka hapa, kwa sababu nimesha back test na tumeifanyia kazi mimi na wenzangu team UOP. Tuna number of strategies, hii ni moja tu, lakini tuna number of strategies. Kwa hiyo kwa mafanikio yako na katika Forex, tunakaribisha sana kupartner na sisi. I hope you guys tawasaidia. Okay, good night, na tutaendelea kuwasiliana.